Na mtazamaji, tuelekee gatuzi la Samburu ambapo asilimia 75 ya wasichana katika kaunti ya Samburu wamepitia desturi ya ukeketaji kwa mujibu wa takwimu ya mwaka huu kuhusu idadi ya watu na afya. Shirika la Umoja la Wanaume linalokomesha ukeketaji limezindua kampeni ya kuhamasisha vijana katika kaunti ya Samburu kuhusu athari za ukeketaji kwa lengo la kukomesha desturi hiyo pamoja na ndoa na mimba za mapema. Tatizo la ukeketaji wasichana bado ni donda sugu katika jamii mbalimbali humu nchini. Kaunti ya Samburu ni miongoni mwa kaunti ambazo visa vya ukeketaji, mimba na ndoa za mapema vimekithiri. Akizungumza kwenye kongamano la kuhamasisha vijana dhidi ya dhulma hizo, mkurugenzi wa shirika moja la wanaume wanaopambana na desturi hiyo potovu, Peter Kithee, amesema kampeni hiyo inanuiwa kuhakikisha serikali za kaunti zinatenga fedha za kupiga vita dhulma hizo. Samburu kwa sasa inaripotiwa kwamba asilimia 76.75.6 ya wasichana na kina mama ambao wako na umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia ukeketaji. Na inasikitisha kwa sababu ukiangalia kwa sasa umri ambao wasichana wanafanywa ukeketaji wengi ni chini ya miaka 15. Vijana waliohudhuria kongamano hilo walisema watashirikiana na viongozi kusambaza ujumbe kuhusu athari za ukeketaji na umuhimu wa kuasi utamaduni huo uliopitwa na wakati. Sisi kama vijana tunaweza. We are actually the innovators in this county. We can engage policy makers and we are really doing looking forward to work with our leaders. Children who are getting children are bringing economic constraint to the people who are working already. Ukeketaji, ndoa na mimba za mapema vimeathiri pakubwa maisha ya watoto ambao wamekosa kukamilisha masomo yao. Kasi cha Namasha, Kurunzi Mashinani.